mwega? Nani shonge? Kwa majina naitwa Daniel kutoka Mwanza. Mimi ni mtoto wa pasta. Na niseme ya kwamba kufanya kazi ya Mungu inaleta baraka mingi sana. Mahali nilizaliwa kulikuwa maskini mwingi sana, lakini baba yangu na mama yangu ndio walifanya kazi ya Mungu, wakaniombea sana. Hata nikaanza shule kusomea kule Starehe Boys Center. Kwa sababu ya maombi, sponsor wangu alikuwa Princess Anne, mtoto wa Plymouth, England. Nikasoma na Mungu akanibariki nikakuwa wakili. Kwa hiyo ombeeni watoto, omba Mungu na familia yako itaenda vizuri. Leo tunakuja kwa Mungu huku, nakuja kuhakikisha ya kwamba kazi ya Mungu imeenda mbele na Bwana jenga. Tumekuja kuhakikisha safari unayoenda unaenda vizuri. Na kule unaenda umekaribishwa na wakili Jino. Wakili Jino ndio wakili wa Kashaba, lakini leo wako Malindi, angekuwa hapa. Na hili tunakuja kusema ni ya kwamba madhabahu lazima ipewe heshima, maanake madhabahu ni ya Mungu. Na watu ambao wanafanya kazi ya Mungu huwezi kuwatusi. Na hata kwa madhabahu huwezi kuleta zaka ya kumi ya wizi, na huwezi kuleta sadaka ambayo umeiba. Ukileta sadaka ambayo umeiba hapa, unakuwa kama Kaini. Mungu anakataa sadaka yako, na sadaka yako ikitaliwa, unaenda kama vile umeona Ruto na watu wake wakienda. Ni sababu ya kuleta pesa ya wizi kwa kanisa. Ndio umeona hiyo laana, kitu ambayo ilianza vizuri ikaharibika, na akaanza kutusi wafanyikazi wa Mungu. Yule mwingine alitusi wafanyikazi ya Mungu, vijana wakatusi wafanyikazi wa Mungu. Wote walikuliwa na mnyama wakaisha wakiwa 40. Huwezi tusi wafanyikazi wa Mungu ukaona baraka. Kwa hivyo lazima kanisa na kazi ya Mungu ipewe heshima. Na usipoipewa heshima, Mungu mwenyewe anachukua wafa na mambo yako inaenda mbali. Ndio tunasema wale viongozi wa kanisa walitusiwa. Tafadhali tunaomba rais na watu wake waombe msamaha kwa Mungu. Kwanza ndio waombe msamaha kwa wananchi. Maana kazi ya Mungu na wafanyikazi wa Mungu na sadaka ya Mungu sio kitu ya kuchezea. Ukichezea madhabahu, mambo yako kwisha. Na hivyo tunasema mabishop wote waheshimiwa, tukianza na hii kanisa, maanake wanafanya kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu ni kazi ambayo ni takatifu. Hawa ile kazi wanafanya, wanafanya kazi takatifu. Sadaka tunatoa hapa ni takatifu, na hiyo vitu haiwezi kuchezwa. Ya pili tuseme, nchi ya Kenya imekuwa kwa shida nini? Elimu ya university imekuwa shida. Mambo ya matibabu imekuwa shida. Mtu ambaye mtu wake anapata ajali na tunapata siku nyingi, wanakuambia tumeenda hospitali, tumelipa SHA na tumekataliwa, tafadhali saidia tena kidogo. Tukimbia hospitali private, unatuma kitu, ukifika huko wanakuambia tumechelewa, pona mgonjwa wako amefariki. Hiyo ni laana masilahi. Kwa hivyo lazima wale wamechaguliwa viongozi wachunge watu ambao wamewachagua. Hakuna haja ya kuleta mfumo ambayo ilikuliwa bilioni 104 atikutengeneza hiyo system na watu hawafaidiki. Hiyo pesa ingepelekwa county, hospitali iwe na dawa. Pesa ya county haijaonekana kwa county yoyote Kenya miezi 4. Huyo gavana yako huko hana pesa ya kulipa mshahara, hana pesa ya kuendesha mambo ya mashinani, na anaangaika kuangaika, na akiuliza anaambiwa pesa inakuja na ikuji, kumbe ni uongo. Kwa hivyo wale Mungu amepea mamlaka ya kuendesha nchi, lazima tutende haki kwa wananchi. Tusipotenda haki kwa wananchi, Mungu yuko kuhakikisha haki imetendeka. Na nimalizie kwa kusema sisi tuko tayari, na ndio Mheshimiwa Kalonzo alituma mimi huku leo, na nimekuja kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu imesonga mbele hako ng'ambo. Na sasa tutamweleza vile hii kanisa inaendesha kazi ya Mungu vyema, ndio akirudi siku nyingine aweze kuja huku kwa kutu na nini. Mtamkaribisha, mtamkaribisha Mheshimiwa Kalonzo kuja kuomba na nini, mtamkaribisha, itampelekea habari. Asante sana Bishop na wafanyikazi wote wa Mungu na baba yao ambao wamesimama kidete, na sisi tunafuata na wakili Jino kuhakikisha haki yake ambayo alimenyang'anywa
amekutishiwa kupitia sheria. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.